Karibu Ibra Network Lab. Hii ni kozi kamili ya Cisco Certified Network Associate. This video tunakwenda kujifunza jinsi ya kuassign IP address kwenye hizi network device. So kwa mfano ukiangalia kwenye hii topology ndio topology tunayotumia tukiwa kwenye lecture video. Na hapo hizo network device unazoziona hapa ndio zile zile tulizotumia kwenye lecture video. We had a router, tulikuwa na switch pamoja na hizo PC. Na pia ukiangalia vizuri nimetumia network the same kama nilizotumia kwenye lecture video. But for this time nimechange kwenye hizi interface za router, nimeweka the last usable address ambayo ni 254 na huku nimeweka ambayo ni 254. So kabla tujaanza kufanya hizo initial configuration, there is one thing here and nataka ni share na wewe. Ukija kwenye packet tracer hapa juu palipoandikwa option, then ukija kwenye preference, after you click preference, ikishafunguka njoo hapo kwenye symbol palipoandikwa font. So hapo unaweza ukachange user interface ukiwa katika command line ya device yako. So hapo kwa mfano mimi nimeset is background na text color ambazo nitakuwa natumia kwenye CLI ya nikiwa nafanya configuration kwenye network devices zangu. So unaweza kubadilisha ukaweka rangi yote unayotaka. Lakini pia unaweza ukaja hapa kwenye madhara ya kuweka hivi. So kwa mfano baada ya kuweka the settings, so kwa mfano ukija hapa kwenye hii network device yoyote, mfano nikifungua hii, zile color nilizoziset pale hizi ambazo unaziona hapa na interact nazo. So wewe unaweza ukaset kile ambacho unakipenda, unaweza ukaweka kijani, ukaweka background nini, whatever the case. Lakini pia kitu kingine ukija hapa from the same place, preference option, then hapa ni katika hizi workspace unapoona hapa, ukitaka mfano kuweka label device, ukitaka kuonyesha label, ionyeshe interface, usionyeshe. So hapa ndio sehemu ya kuzitoa na kuziweka. Ukitaka ionyeshe show link lights ni hizi zinazowaka waka hizi. So that's all. So tutaanza kufanya hizo initial, tutaanza kuassign hizo IP address kwenye kila network device. So tukianza na kwenye PC hapa, ndio tuanze na kwenye PC kwa sababu ni very simple. Utakuja kwenye PC, ukisha open PC, then itakuja download box. Utakuja hapa palipoandikwa desktop, then utakuja hapa palipoandikwa IP config. Then ikishafunguka utakutana na option mbili, either kwenye DHCP ama static. So for this lab we are going to assign only the static. So kwenye network topology yetu EPC inaonyesha kwamba ipo kwenye network ya 192.168.0/24 network na address yake ni 192.168.10.1. So to assign the same address kama iliyotumika hapo kwenye network topology. So 192.168.10 then .1, then ita place enter. By default kwenye packet tracer the subnet mask inakuwa assigned automatically baada ya kuandika hiyo internet protocol yako. Then baada hapo nitaweka default gateway ya hii PC yangu, so itakuwa 192.168.1.10. Then default gateway yetu ni address ya router, so ni 254. Then baada hapo nitakuja kufanya the same thing kwenye PC number 1. So I'll come here also kwenye IP config, the same thing is 192.168.10.2. Press enter, automatic itaja assign hiyo subnet mask. So naweka hapa default gateway. Yeah, that's all. So we are done katika upande wa hizi PC. So tumeshazi assign IP address ni .1, hii ni .2. So tukija hapa, since tumesema kwamba switch ni layer 2 device, so we cannot assign it a IP address. So tunakuja kwenye router, then to place router. After you place router itafungua kama hivi unavyoiona. So utakuja hapa katika upande wa CLI, command line interface. Then ukishakuja kwenye command line interface, let me zoom it here. Kwenye command line interface itakuuliza hapo, would you like to enter initial configuration dialog? Mi nasema no, nataka nifanye mwenyewe hizo initial configuration, so no. So itanileta hapo katika user exactly mode, so enable.
So kinachofuata sasa tunakwenda kuangalia, je, router yetu ina interface ngapi? So utaandika command show IP interface brief. Interface brief. So ukiangalia vizuri router yetu ina interface 3. Gigabit Ethernet 00, Gigabit Ethernet G001, Gigabit Ethernet G002 pamoja na VLAN 1. Lakini ukiangalia vizuri katika upande wa IP address hapa, IP address it is unassigned. So hii interface za kwenye router hazijawa bado assigned. Lakini pia method iliyotumika hapa ni unassigned, not yet unset. Status ni administrative down. Look here. Kwenye router by default the interface zote za kwenye router they are administrative shutdown. So ukiona kwenye router yako kwa mfano umewasha kama hivyo, umeingia kwenye CLI alafu imekwambia status ni administrative down, maanake kwamba by default router interface zimekuwa administrative shutdown. So unatakiwa kufanya uingie na uenable hiyo interface ili iweze kuwa up. Lakini kwenye switch by default unapokuwa umeconnect na any device hiyo interface inakuwa up, lakini kama ikawa haijawa connected basi hiyo interface inakuwa down. So kwa mfano ukiangalia hapa kwenye hii switch when you however ukiweka mouse hapa inakuonyesha kwamba ukiangalia vizuri hapa however angalia hapo interface faz 01 it is up, lakini faz 02 it is also up. Zilizobakia zote zipo down. Kwa nini zipo down? Kwa sababu hazijawa connected na any other end device. So unapo connect device yote kwenye switch basi by default switch hiyo interface inajiwasha, lakini kwenye router ni tofauti. Unapo connect kwenye hiyo interface ya router inakupasa wewe uende manually na uiwashe hiyo interface. So tumeshakuja hapo kwenye CLI, tumeshaona router yetu ina interface 3 na zote zimekuwa unassigned, bado hazina IP address. So now let us do configuration kwa kuassign IP address kwenye kila interface ambazo zimekuwa connected kwenye hizi local area network yetu. So tutaipa IP address hii interface G00 ya IP address ya local area network ya hii hapa, lakini kwenye interface G001 tutaipa IP address ya local area hii hapa 192.168.20.0/24. So let us begin. Notice na hizo configuration tunafanya tukiwa kwenye global configuration mode. So tunaingia kwenye global configuration mode. Okay, configure terminal. Then nitaingia kwenye interface ambayo imekuwa connected kwenye local area ya kwanza ambayo ni G00. So tutaanza interface G00. Let me squeeze here. So tutakuja hapo interface gigabit interface gigabit nitaingia kwenye global configuration mode. So nitaingia interface gigabit ethernet 0/0/0 then I press enter. Kwa hiyo hapo ukiangalia vizuri kwenye hiyo command line interface imechange kutoka kwenye global configuration mode imeleta katika interface ya gigabit ethernet 00. So conf i. So nipo kwenye interface ya G00. So ngoja tuone nini tunaweza tukafanya tukiwa hapo kwenye hiyo interface. So then question mark. So hapa kwenye hii interface naweza nikafanya nikiwa kwenye hii mode naweza nikafanya vitu vingi. But nini ambacho tunataka tukifanye hapa ni kuassign address. So ukiangalia hapa IP hii ndio tunachokifanya kwenye hii mode. So hapa nitaandika IP address, then sasa napata naweka IP address ya network yangu ambayo imekuwa connected hiyo interface. So for this topology imekuwa connected kwenye network ya 192.168.10.0. So lakini hii interface tumeweka hapa ni 254. So tutaweka hapo 192.168.10.254 ndo address ya hii router kwenye hiyo local area network, lakini tunaweka na subnet mask yake hapo ni 255.255.255.0. Place enter. Alafu then ukisha assign IP address unatakiwa sasa uiwashe hii interface. Kumbuka kwamba by default hizi interfaces za router zimekuwa administrative shutdown. So nitaandika hapa no shutdown, then the place enter.
So baada ya kuenable, maana yake hiyo interface itakuwa up now. So tukirudi kule kwenye show IP interface brief, tutaona kwamba hiyo interface G00 imekuwa assigned IP address ambayo hii hapa tumeiweka 192.168.10.254 with the subnet mask ya hii hapo 255.255.0, lakini imekuwa changed to up. So kwa mfano upo kwenye modi nyingine, ili uweze kuja kufanya uweze kuangalia kwamba hiyo interface imekuwa up, lazima urudi katika privilege exact mode. So exit. Na ukisharudi kwenye privilege exact mode, hapo tutaandika show IP interface brief. Manake hapa ndio na uwezo nikaangalia hii interface. Lakini what if kwamba upo katika ile mode, hautaki kurudi nyuma. So conft, so nipo katika interface gigabit ethernet ilikuwa ni 0/0/0. What if kwamba nataka niangalie hichi nilichokifanya nivyo kwenye hii mode. It is very simple. Unachotakiwa ukifanya, unaandika tu command do. Unaandika hapo do show IP interface brief. The reason kwa nini nimeandika do maana yake navaa uhusika wa privilege exactly mode. So nikiandika neno do, maana yake nikiplace enter direct itanipeleka kule na kuweza kuona nini ambacho nimekifanya pasipo kurudi katika privilege exactly mode. Lakini nikiplace the arrow up, which alama ya mshale kwenye laptop yako au kwenye kompyuta yako, kuna hivi is arrow ambazo zipo nne, kuna up, kuna down, kuna left, kuna right. Sasa mimi nikiplace up arrow inanirudisha katika previous command ambazo nilishazifanya. So in case kama nataka kurudi katika previous command ambazo nilishaziingiza, so na place to up arrow. Na hapo nikisharudi katika up arrow, what if kama nisingekuwa sijaandika hili neno do, je, ningeweza kuview? Ingeniambia invalid input detect at hii hapo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hiyo mode nilokuepo mimi sio sehemu sahihi ya kuweza mimi kuingiza hiyo command na kuview nini ambacho nimekifanya. So ili niweze kuview nikiwa katika mode hiyo pasipo kurudi nyuma, lazima nivae uhusika wa mode hiyo ambayo ni privilege exact mode. So nitaandika command do, then nitamalizia hiyo command ambayo naitaka, ambayo ni do show IP interface brief. Alafu itanionyesha. So tukiangalia vizuri hapa, gigabit ethernet 00 it is assigned an IP address ya 192.168.10.254, lakini imechange kutoka administrative down imekuja kuwa up, lakini na protocol ni up. Note kwamba hii status na protocol, status na represent layer 1 na protocol na represent layer 2. So tutakwenda kufanya the same thing katika interface ya G00. Na ukiangalia vizuri imechange to green. So maana yake imewaka. So his device, so kwa mfano once I enter kwenye hii device and I'm trying to ping my router, so nikiingiza the ping command, so ping 192.168.10.254, naona napata reply. Kwa maana yake na uwezo nikaonana na router yangu. So hizi PC zinaweza zikawasiliana. So kwa mfano this PC is trying to ping PC number 0, hapa is trying to ping PC number 1. So nitaingiza address ya PC number 1 ambayo ni 192.168.10.1, then utaona zinaonana directly connected. So utakuwa umegundua kwamba ili device ziweze kuwasiliana lazima ziwe zina IP address. So tutakwenda kufanya pia the same thing kwenye hii interface ya G00 gigabit ethernet 0/0/1 ili hizi network device na zenyewe ziweze kuwasiliana. Nitakuja hapo kwenye router, the same thing. Nitakuja sasa nitakuja exit. Nitakuja sasa nitaingia kwenye interface gigabit ethernet 0/0/1, then nitaiassign IP address kama nilivyofanya kwenye ile interface nyingine, lakini for this time ile network nyingine kwa ni .20.252. Notice kwamba this address ni network nyingine, hii ni .20. Ile mara kwanza ilikuwa ni .10, kama unavyoona hapa ilikuwa ni .10. So hii ni network nyingine tofauti.
So baada hapo tutaingiza subnet mask 255.255.255.0 then na place enter. Baada ya hapo na enable ili iweze isiwe tena administrative shutdown, iwe up. So no shutdown na place enter. So umeona ninaletea hapo the syslog message kwamba your interface G00 imekuwa changed to up. So nikitaka kuview kama kawaida do show IP interface do show IP interface brief. So inanionyesha kwamba sasa hizi interface G0/0/1 yenye IP address 192.168.20.254 ipo up. Kwa manake ipo up, manake device inaweza ka forward na ku receive traffic. So ngoja tufanye pia tu assign hizo internet protocol kwenye hizi desktop zetu, zipe IP address. So inatokea kwenye 190. Okay, zipe IP address ambayo ni 192.168.20. This one is .1. Press enter, itaingiza yenyewe by default. Automatic itaingiza subnet mask na utakuwa assign hapa default gateway yake, hiyo interface ambayo imekuwa connected. Sorry. Hapo utaingiza 192 ambayo ni default gateway ya router ambayo imekuwa connected kwenye hilo local area network. So 254. Baada hapo kutoka na kuja kwenye device nyingine, desktop IP configuration static na assign 192.168.20.2 na press enter. Automatic itapata subnet mask, then 192 unaweka hapa default gateway 192.168.20.254, press enter then cancel it. So now hizi desktop za kwenye network ya huko zina uwezo na zenyewe zikawasiliana. So nikija kwa mfano kwenye hii desktop number 0, nikija hapo katika command prompt, then nikijaribu kuping default gateway 192 ambayo ni 192.168.20.254, I must get the reply message. So kama unavyoona hapa napata reply message kwamba zinaonana, zina uwezo zikawasiliana. The same thing nikijaribu kumping my neighbor PC yake ambayo ni jirani yake hapa ambayo ni .1, pia tunapata the ping reply message, maana yake zinaonana. So huo katika upande wa real time. So kwenye packet tracer, the thing that is amazing, ina uwezo ikatuonyesha katika mode mbili, pia katika real time, pia katika simulation mode. So ukiangalia vizuri hapa chini inaonyesha tulikuwa tunafanya hichi kitu tulikuwa katika real time. So tukiswitch tukija katika simulation mode, itatuonyesha jinsi gani hizo devices zinawasiliana. So nikija kwenye same device hapo, kwa mfano unafanya hivi, ulikuwa hapo kwenye real mode, unakuja kwenye simulation mode, then unakuja na click hiyo PC, alafu unarudia tena kuping default gateway yake, au unaping kitu chochote. So labda let's say tunaping jirani yake, let's say kwanza tuanze kuping default gateway, then una place enter. After you place enter, una minimize, unakuja hapo. Ukiangalia vizuri kwanza kwenye topology yetu, utakuwa umeona PC0 PC number 7 imesha generate message frame kwamba nataka kutuma sasa kwenda kwenye default gateway. So tukianza kuplay tutaona jinsi jinsi traffic inapotoka kwenye device moja kuja kwenye switch, then naenda direct to the default gateway. The default gateway ina suppose a reply to the PC number 7 kwamba wanaweza wakashare anything.